nipate la unafasi hii, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, oh ninaumia. Ae hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora ni kuimbe wewe. Uenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Wa mama anga, roho ninaumia. Asante jamani. Asisimu watu wazima. Katika kuja kwako ewe wangu mpenzi, ni kama mganga utakaye nitibu. Katika maradhi yanayo nisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi. Uje ima, roho ninaumia. Asante.